Mambo vipi jamani? Wote kwa ujumla. Fresh kabisa. Karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya strategy ICT ambayo tunaendelea kujifunza namna ya kuweza kuimaster strategy. Sio tunajifunza strategy ya maisha yetu, hapana. Tunajifunza namna ya kumaster strategy kwa sababu ni kwa namna moja ama nyingine tumekuja kugundua kwamba ukiwa na uelewa kidogo wa hii strategy, kidogo mambo yanakuwa marahisi. Nadhani na nyewe mmeshuhudia. Kwa hiyo huu utakuwa ni mwanzo wa episode mbalimbali au zoom mbalimbali ambapo tutakuwa tunazidi kuelezea strategy yetu pendwa ambayo tumekuwa tukijifunza. Kwa hiyo siku ya leo tutaenda kujifunza lesson 1, lakini ni practical sababu theory yupo mwalimu wenu Kenny. Kwa hiyo siku ya leo tutaenda kujifunza vile vitu vya nadhani tu ni kujikumbushia, kwa sababu naona watu wengi kwa sasa hivi hivi vitu wanavifahamu. Kwa hiyo naona ni kujikumbushia tu. Kwa hiyo kanuni nasema hivi, cha kwanza kabisa unapoingia sokoni lazima uidentify the direction of the market. Direction ya soko. Lakini wewe kama mtu wa ICT inatakiwa ujue nini ambacho kina onyesha direction ya nini ya soko kwa sasa hivi. Yani kwa lugha nyingine tunaita institution nini? Institution order flow. Sio umenisoma? Kwa hiyo kama jinsi Rhino alivyowaambia kwamba ICT na yenyewe imetengenezwa na watu kama sisi. Yani ni watu kama sisi walikaa wakajaribu kutengeneza nini kitu kinaitwa strategy ICT, na huyo mwenyewe ni nani? Ni Michael, umeona? Kwa hiyo hii ni strategy ambayo mtu alikaa kwa muda mrefu akabuni njia ambazo ni realistic ambazo anaweza akapambana nayo wapi sokoni kuweza kuminimize loss na kumaximize profit. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kwenye ICT tunao mambo mbalimbali. Tunayo IOF ambayo ni institution order flow, tunao BMS breakout of the market structure, tunao SMS shift of the market structure, tunao SCH ambayo ni stop want, tunao LP ambayo ni liquidity pool, lakini tunao FVG fair value gap, tunayo OB order block, lakini tunayo RTO return to the order block na mavoid na mengine kadha wa kadha, mabreka manini. Kwa hiyo haya mavitu inatakiwa yote tuwe tunafanyaje, tuwe na uelewa nao. Ninachoshukuru sana ni wengi kujituma na ni wengi ambao hivi vitu kwa sasa hivi haviwapigi chenga. Abbreviation hizi namna ya kuziidentify katika soko kwa sasa hivi naona wengi sana haitupigi chenga kitu kama hicho. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kuviapply hivyo unavyovijua katika soko. Mimi hapa mwambie Domi amesema yuko kwenye kikoja ni nani. Umesikia sasa wanangu? Kilichobaki sasa hivi katika strategy yetu ni kujifunza namna ya kuapply vile ambavyo mwalimu amefanyaje, ametufundisha. Theory naona inaenda vizuri kabisa na mwalimu anajitahidi kuelezea kwa Kiswahili sanifu. Unajua wengi wetu sio kama tunashindwa kwenda kuchukua zile video za ICT masomo, lakini yule Michael anaongea kama anamumunya mavi. Sasa kama anaongea kama anamumunya mavi, uwezi ukaelewa. Alafu ukiangalia wengi wetu sasa ile zaga Kiingereza inakuwa ni kigumu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kumaster strategy kwa muda mfupi, lakini kama unafundishiwa lugha adhimu kama hii ya Kiswahili inaonekana kabisa mzigo
kwa namna moja ama nyingine utakuwa ni mwepesi, tutakuwa tumepunguza majukumu mbali mbali. Unasikia? Sasa tuanze, nataka tuanze kwa mifano dhahiri, sawa? Tuanze kwa mifano dhahiri kwa sababu leo sisi tunakwenda kupiga vitu kadha wa kadha. Leo tunaenda kujifunza vitu kadha wa kadha kwa sababu tunaenda kuanza introduction ya ICT lakini kwa vitendo. Nadhani theory tayari tulishafika huko. Kwa mfano, ukifika kwenye chati yako kama hii, lazima uangalie chati yako kwa jicho la tatu. Yaani wewe usiingie tu kuanza ku identify usianze ku identify mazaga kwamba kuna resistance, kuna supply, kuna demand. Hapana. Ukiingia kwenye yani kama inabidi, bora umuombe hata Mungu kabla hujaingia kwenye chati yako. Ni bora hata umuombe Mungu, umshukuru kwa kukupa uhai, lakini vile vile umuombe Mungu azidi kukutangulia kuona chati vizuri. Lakini la sivyo, makofi ni mengi sana. Makofi ni, yani huku sokoni hata kama unajua, makofi ni mengi. Umesikia? Makofi ni mengi sana huko ndani ya huu mziki. Kwa hiyo kama wewe umshirikishi Mungu kwenye hili zaga, yatakayo kukuta ni wewe. Sasa ukiingia kwa mfano, mimi nimeingia kwenye hii chat yangu sasa hivi, naona kabisa nyuma ya hii chat, nitachukua hii chat kutoka hapa hadi hapa, nilikuwa consolidation ya maana. Consolidation ya nini? Nilikuwa katika consolidation ya maana. Ukiangalia daily, hii ni consolidation ambayo inaonyesha ilienda kama mwezi mzima. Cha kwanza kabisa, lazima ujue kwamba soko lako linafanya nini according to ICT theory. Umeona? Sasa hii tutaitem kama nini? Kama consolidation. Kilugha ya ICT inaitwa distribution, nini? Consolidation. Are we together? Kwa hiyo hii itakuwa ni consolidation. Nyuma kabisa chati yako ndio hii. Unachukua kipande cha price unakiangalia. Tuseme tumeanza daily kwa sababu sisi ni day traders, tutaenda paka 15 minutes kwenda kuchukua entry yetu kwa sababu mzigo wetu hautoshi. Yani nikinapoongelea mzigo namaanisha noti. Unaona? Kwa sababu mahela yetu hayatoshi. Kwa hiyo ukiangalia hii hapa ilikuwa ni ranging market. Sasa katika force tunasema mzigo ukianza distribution lazima upigwe kitu kimoja kinaitwa nini? Lazima upigwe mzigo mmoja unaitwa expansion. Kwa hiyo hii ilikuwa ni expansion. Ni pale November nani September pale ICT video za Michael zile anazomumunya maneno. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni expansion. Hapa ilikuwa ni expansion. Umeona? Sasa expansion kwa lugha nyingine tunaita manipulation, kwamba mzigo umemanipulatiwa. Sasa mzigo ukimanipulatiwa, sasa kule ndio wanyama tunaibuka nao, tunachukua entry. Sasa kwa sababu tumeshaelewa hivyo kwamba hii ilikuwa ni expansion, so after expansion there is a retracement or reversal. Umesikia? Baada ya expansion kunakuwa na retracement au kunakuwa na reversal. Sasa tunaenda kwenye four hour. Tunaangalia, unaona kabisa soko letu, tunaanza ku identify vile vitu muhimu. Kwa mfano, after expansion price ilitengeneza kitu kinaitwa SM nini? I think something like that, kwa sababu hii iko high, hii iko low. SMS ina almost ina include just two points, high na lower high ya mwanzoni kabisa. Kwa sababu kwa hiyo ukiangalia hapa price yangu ina SMS. Hii tuite nini? SMS. Leo naongelea tu abbreviation mbalimbali katika chati SMS. Kwa hiyo alafu haya mambo SMS, umeona? Hii ni SMS, umeona? Lakini chati baada ya kutengeneza, ina maana tunapoona SMS tunajua kabisa this is what. Baada ya kuona SMS tunajua kabisa this is the origin, au ndio mwanzo au initial ya kitu tunaita IOF, institution order flow.
Mbona vitu ni virahisi hivi? Sisi tunakwama wapi mpaka tunapigwa malosi ya dunia saba? This is IOF. Kwa hiyo this is the initial area of IOF. Kwa hiyo sasa hii tunaweza tukaita ni bearish institution order flow. So ukaona soko jinsi linavyofanyaje linavyorudi. Lakini katika chati yetu ni kama ulikuwa uinani vizuri, tuna breaker, yani breaker iliyojificha kwa mbali ambao ilipitiwa. Ukiangalia vizuri tunayo eti breaker, tunayo BMS, BMS, BMS ambao ni breakout of the market, of the market structure. Mimi naongelea namna ambavyo soko limebreak. You will know how to identify the BMS. Ni pale ambapo tunavunja ile nini, ile structure ya soko, kwa sababu structure ya soko mara ya kwanza ilikuwa ina buy, lakini sasa hivi tumevunja structure, tunashuka chini. Kwa hiyo after the breaker we have to go back. Baada ya breaker lazima turudi kwenye nini, kwenye order block iliyopo karibu na East, nani, karibu na SMS, ambayo hiyo tunaita nini, RTO. Kwa sababu gani naongelea hivyo? Baada ya breaker kuna confluence mbili hapa. Unajua baada ya hii breaker kutokea hapa, tuseme labda, okay, let me talk this break of market structure, ngoja niongelee hii hapa. Baada ya hii breaker kutokea hapa, breakout trader waliingia full margin wakijua kabisa price sasa imebadilisha mwelekeo na itapiga chini, na kweli walipata mamilioni ya fedha. Sasa ukiangalia hapa, watasema kwamba huu mzigo tuendelee kuushika kwa sababu umebadilisha move kwenda chini. Kwa hiyo wataweka stop loss zao hapa. Sasa sisi wanyama wakali tunajua kabisa tumeacha order zetu kule katika kitu kinaitwa nini, RTO. Umeelewa? Leo naongelea basic, lakini kija nitaongelea vitu kwa ujumla, lakini kwa sababu nafanya analysis, let me talk about this one also. This one was a, ngoja niongelee kitu hichi hapa. Hichi kitu hapa ni kama tulivyojifunza. Mimi napenda kuziita Yuda kwa sababu AMD na Yuda ni kitu, AMD structures na Yuda swings kama vile vinaendana. Kwa hiyo hapa mimi nitakachofanya, nitasubiria soko langu lifanyeje liende pale, lakini baada ya soko langu kufika pale, nitasubiria soko langu likifika hapa nitapiga mzigo afu nitarudi. Lakini basi onyo hili nalitoa kwa sababu the identification of the order block after the breakout inatakiwa ni order block ambayo iko valid na ina sifa zote za kuwa supply, kama ni RTO ya kama ni order block ya kuseli, lazima mzigo uwe na nani, nasemaje, lazima mzigo uwe na characteristics zote za valid supply, kwamba cha kwanza lazima iondoke pale na mavolume ya kutosha, lakini cha pili lazima mzigo uvunje the structure, lakini cha tatu lazima mzigo supply na demand ina kama characteristics, lazima ukipiga na Fibonacci lazima mzigo ukae. Lakini hichi kitu kimetokea kwenye USD JPY, namna ya kuidentify RTO mpaka leo hatujasnipe kabisa euro na ni USD JPY. Yani hii kitu imetokea, namna ya kuidentify order flow nani, order block, yani RTO ambayo inatokea baada ya nini, ya SMS. Hii kitu leo ime nani kabisa, this is expansion order. Hii ni expansion. Hii ilikuwa consolidation. Watu wamepigwa hela hapa, mzigo umerudi katikati, umewasumbua sana ranging nini fresh. Na hii hapa ni consolidation. Kwa hiyo tunarudi pale. Kwa hiyo tumeshajua kumbe soko letu sasa hivi natakiwa tubai mpaka pale. Huwezi ukakaa siku nzima unasubiria entry ya kubai pale. Kwani una kazi za kufanya? Utashuka, lazima ufanye biashara. Utashuka 30 minutes au utashuka one hour. Utashuka wani hapo, tulikuwa 4 hours, utashuka wani hapo, utaangalia okay fine, ehe, utashuka na tunatakiwa tuende pale juu. Baada ya kupiga manipulation kwenye hii ranging, amepiga kule, amechukua stop loss, amekuja huku chini, amechukua stop loss. Umeona jinsi alivyopiga stop loss? Sasa mnyama
ameamua kuondoka. Hao washikaji hapa tayari wameshajua hii ni nini, hii ni fake out breakout. Kwa hiyo tayari hapo wamebai, wamebai na wako kwenye mamilioni ya fedha. Lakini ukiangalia mimi mnyama nimesha ku identify ya nini, nimesha ku identify ya kitu hapa tunaita, kitu hapa tunaita nini, tunaita BMS. Nimesha ku identify ya kitu kinaitwa BMS. Sasa hii ni BMS wadau, hii ni BMS. Let me type here, this is BMS. BMS. Hii ni BMS. Haya mambo hataki complication. Sasa ukikomplicate ni wewe, kwa sababu haya mambo ni marahisi mno, lakini haya mambo ni magumu kama una akili. Umeona? Kwa hiyo baada ya BMS, baada ya kuvunja market structure, kitu ambacho nasubiria sasa hivi ni nini? Nasubiria kitu kinaitwa return order block. Hii order block yangu hapa sijaichukua tu kinamna namna, wadau. Hebu nisikilizeni vizuri. Hii order block sijaichukua kinamna namna. Nadhani tulitakiwa tuende pale juu. Umesikia? Na confluence ambayo inaniambia kabisa tunaenda pale juu. Unasikia? Kwa sababu sasa hivi natakiwa uwe na jicho la tatu. Sasa hivi our retailers traders wameshapiga retrain line la ukweli. Nadhani umeona. Ameshapiga retrain line la ukweli, mpaka sasa hivi yuko kwenye mamilioni ya fedha ya blue. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi anaenjoy, anafurahia, lakini market maker mnyama mkali mimi hapa. Niko namuangalia huyu mpuuzi alioingilia hapa. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho ninachokiangalia hapa, ninaangalia namna ya kuchukua hela za huyu mduaji. Umesikia? Namna ya kuchukua hela za huyu aliyebai hapa. Sasa mimi nitachukuaje hela za huyu mpuuzi aliyebai hapa? Unasikia? Mnanisikia kwa mnanisikia lakini vizuri. Unanisikia lakini vizuri hapa. Mnanipata? Tunakupata boss. Nanisikia lakini vizuri hapo, si ndio? Kabisa. Huyo mjinga amefanyaje? Ameshabai mzigo. Kumbuka tulikuwa tuna return to the order block, lakini tumeona paka tusubirie return to the order block, usiku zinaenda na sisi tunataka hela, tulipe nini? Tulipe bili. Sijui mmenielewa? Nataka tupate hela, tulipe bili na mambo mengine yaendelee, na pisi zetu zipate hela, zisifanyeje, zisishambuliwe na wanyama. Kwa hiyo sisi hapa tunachokiangalia ni kwamba mzigo utarudi kwenye nini, kwenye order block, kupiga hizi stop loss ambazo zikogo chini hapa kwenye huu topolo trend line. Ukishapiga hapo sasa, ukishafika hapo, wanyama wakali, tuna snipe MT zetu, lakini this hatujiaminishi kama watu wa trendline traders wanavyochukua hapo, hatujiaminishi kivyo. Sisi tutakwenda na risk management, tutakwenda ku long the position. Tutakwenda imebaki dakika 10 tu mpaka sasa hivi, jamani, oa mmechelewa kujiunga huku, ndio maana yani mzigo wote sijamaliza, yani dakika 40. Wewe haya, tutabai, lakini angalia risk, tunaenda ku risk. Mimi na riski pipsi 10 kwenye hii trade, ambao ni sawa sana dola moja kwa loti Zuchu. Umeona? Lakini mtu wa trendline, angalia stop loss yake. Tuseme ameriski, ameingia hapo. Sasa yeye ataweka stop loss huku juu. Haya, mtu anaenda na mtu wa trendline ambao anajidai anaenda na risk management, ataweka mzigo hapo pips 13, tunarudi kumpasua. Lakini mtu wa trendline aliyetukuka, trendline aliyetukuka atakwambia muachie nafasi price break. Umeona? Price ipumue. Inapumua, kwani price ina mapafu. Unakuja mpaka huku chini. Angalia stop loss. Pips 45, mtaji wangu kabisa huo wa kuanzia forex. Umeona? Sasa hii si take profit kabisa, pips 45 jamani. Haya. Mzigo sisi tunauweka hapa, umesikia? Tuna minimize loss kwa mtindo huo. Umeona tipo minimize loss, alafu pips 10 hapa, ziko pips 17, hapana, napeleka kabisa, yani napeleka pale kwenye, nashuka hata time frame 30, nashuka 30 minutes nikiona kabisa, yani nikiona kabisa mzigo hauni favor, nashuka kabisa hadi 15 minutes. Umeona? Si unaona 15 minutes mzigo huko kabisa. Umeona? Nimepata. Lakini tukija tukawafundisha, kuna strategy moja ukija kufundisha, utakuwa unaingia hata na pips ngapi, unaingia hata na pips ngapi hapo. Kwa hiyo tunaona kabisa entry yetu ya kubai mzigo utakuwa hapa, tariski pips 15, tariski pips sio 15, wewe
sio 15. Tariski pipsi 10. Tariski pipsi 10 wadau. Alafu tuta in pipsi 180. Oya. Yela nyingi kinyama. Yani hata hiyo pipsi 10 ikienda hata uwazi kwa sababu ulikuwa unaenda kuvuna mamilioni ya fedha. Kwa hiyo kitu ambacho tunaangalia hapa hii trend line unatakiwa ujue kwa sababu hii inaitwa liquidity. Types of liquidity kama mjafundishwa. Kuna kitu tunaita liquidity trend line. This is liquidity. Liquidity. Usiite tu trend line. Liquidity. Liquidity. Trend line. Umeona? Hii inaitwa liquidity trend. Trend line. Sasa nini maana liquidity? Ninapoongelea liquidity naongelea stop loss. Ina maana kwenye stop loss ile kwenye yani kwenye stop loss liquidity kwenye stop loss. Sijui umenisoma paka hapo. Kwa hiyo sisi tutakuja tutapiga hizo liquidity. Sawa. Tutapiga zao. Maana najua hamna mtu anaweza risk pips 40. Yaani umeingia hapo risk pips 40 umeweka kama ni loti moja nasoma 400 ngapi nasoma. Yaani mtu anaweza ku risk hivyo ni Clinton peke yake. Na akasurvive. Na bado anatuonyesha faida. Kwa hiyo tutarudi kwenye RTO lakini tutakuwa hatujafanya kazi ya kukaa na kupungua. Kumbuka ukienda wani hawa nini kinachotuvuta kule? Kinachotuvuta kule liquidity pool. Nadhani umeiona liquidity pool. Umeiona liquidity pool kwa Kiswahili naita sumaku ya hela. Sumaku ya hela liquidity pool. Hii hapa inavuta hela kuja juu. Hii ni LOE. Liquidity pool. Hiyo ni liquidity pool. Kwa lugha nyingine tunaita ni nini hiyo? Hiyo ni buy side liquidity. Yaani haya haina chenga kwa sababu hapo utakuta kuna wana ameshaka limstari lao hapo anahisi ni nani. Lakini okay, that is a pool. That is a liquidity pool ambayo sasa tunatoka hapa tunaisweep. Lazima tuisweep. Mimi hapo ndio maana naandikaga hapo tunapita kama upepo. Tunaisweep, tunaenda pale, tunarudi hapa. Naomba swali. Baki dakika tano, naomba maswali mmoja mmoja maswali mmoja mmoja wapo. Hey, kwa hiyo mmeelewa wadogo? Adere, nina swali hapo dizo. Uliza mkuu. Nani huyo anaongea? Uliza mkuu. Chief hapa anaongea. Albert. Albert Mchome. Sasa mimi swali langu ni moja. Hapo nilikuwa naomba uzungumzie ile selling side liquidity SSL kwa hapo chini. Sell side liquidity. Aya, sell side liquidity, mfano wa sell side liquidity, yes. Okay, fine, ngoja ni kuonyeshe. Mfano wa sell side liquidity huu hapa. Umeona? Waga tunazi sweep. Ukiona sell side liquidity, angalia order block chini yake. Kwa mfano hapo, unaona? Hii ni sell side liquidity, angalia jinsi ilivyopitwa. Kwa sababu gani tumepiga sell side liquidity? Kwa sababu hapa chini kuna nini? Cha kwanza sell side liquidity. Ni sehemu ambayo kuna yani sell side liquidity pool. Umesikia ndio inavyoitwa hivyo. Ina maana ninapoongelea liquidity naongelea stop loss au naongelea hela. Stop loss kwenye forex ni hela. Na watu wa mabenki wanaziita hela kwa sababu ndio hela zao hizo. Stop loss yako ni hela pip storm. Sijui unanielewa lakini. Kwa hiyo hii sell side liquidity hapa chini kuna wana wameweka pending orders. Sijui umeelewa? Kuna wana wameweka hapa chini wameweka pending order. Kuna wana hapa juu ya sell side liquidity hapa kuna wana wameweka kitu inakuja vu wanasema hii wameweka buy limit. Umeona? Kuna wana wameweka buy limit. Kuna wana wameweka buy limit hapa. Lakini kuna wana hapa chini wameweka sell stop. Kama mzigo ukifika hapa uende. Sasa mabenki wanafanyaje? Mabenki wanafanya kupiga hiyo matakataka yote. Yaani anapiga vuvu. Umeona? Yaani anapiga stop loss za wote walioko hapa. Yaani kwenye haka kamstari haka ka support and resistance. Umeona? Kwa mfano ikipigwa hapa,
hawa watu wanakuwa profit, wale sell stop, alafu hawa wanakuwa loss kwa sababu imeshapigwa hapa, alafu wanapigwa tena juu. Umeona, sijui umeelewa? Afu mzigo unaondoka, watu wanajua hii ni fake out, breakout. Anapiga mstari, anaona imevunja tena, anakuambia hii inaenda juu. Alafu sisi tunarudi hapa kwenye order block. Sasa wao wanatoka kwenye trade, alafu sisi tunaendelea kufanyaje, kuenda juu. Sijui umeelewa hiyo sell side liquidity, the vice versa of sell side liquidity na buy side liquidity ni sawa. Buy side liquidity kwa mfano, buy side liquidity hii hapa. Umeona? Hii hapa. Umeona namna ilivyo be swept? Imepigwa. Wacha hizi hapa. Yaani hazinaga kuremba, umeona? Umeona? Hiyo ni hii hapa, hii kwa lugha nyingine tunaweza tukaita nani? Tunaweza tukaita ni retailer's pattern, ambayo ni pattern moja inaitwa double bottom. Double top na double bottom. Baba, hizo hazifanyi kazi, utakuja kufa. Na ukitaka utrade double bottom, bora utrade mitigation order block. Huko tutakuja kufika. Siwachanganye kidogo. Bado tuko kwenye episode 1 ICT. Kwa hiyo nadhani leo tumeelewana. Kwa wale walioniuliza swali, wewe ulioniuliza swali hilo umenielewa mkuu? Kuhusiana na sell side liquidity na hizo buy side liquidity, umeelewa? Kaka, na swali? Sawa, bado dakika moja, uliza. Ngoja kwanza, huyo amenielewa huyo mkuu? Nimekuelewa mkuu mwanangu, hapa nimekuelewa vizuri sana hapa. Poa, nashukuru sana. Mkali, mwingine. Mmoja mbaki. Nilikuwa na swali. Ndio. Sasa kwa mfano hapo price ulipoiweka kwamba ikifika hapa ifanye buy limit, si ndio? Ni vipi kama haita heshima hiyo W ikashuka chini zaidi, kwamba labda kuna kitu labda huko chini imefuata tumesahau? Utapigwa stop loss na hapo hamna haja ya kutrade. Utakaa uangalie umekosea nini. Kwani huko chini naona kama hamna order block tena nyingine, kwamba price inaweza kashuka kuifuata, au kwamba itaheshimu kwamba itaenda juu afu itarudi? Ndio maana nilikwambiaje kamanda, yani unapoangalia price, hebu jaribu kuwa na jicho, usiangalie tu kuna kuheshimu, sijui kuna kuthamini. Yani hamna kinachothaminiwa kwenye forex, kwa sababu tunapoteza hela, wala hamna ambacho tunakiheshimu. Sisi tunaangalia namna ambavyo tutaona vile ambavyo watu wavioni. Umeelewa? Sasa. Kwa sasa hivi the institution order flow ya soko inatuambia tuseli. Sawa. Ukiangalia time frame kubwa, kwa sababu tuna SMA.